Mazishi hayo yamefanyika katika kanisa hilo kuu jimbo la Bukoba, yakitanguliwa na ibada maalumu iliyofanyika katika kanisa la Kashozi nje kidogo ya mji wa Bukoba, ambako mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa alizikwa kwa muda mwaka 1997 kusubiri kukamilika kwa kanisa kuu jimbo la Bukoba aliloanza kulijenga mwenyewe enzi za uhai wake, na aliomba azikwe hapo baada ya kufariki. Akiongoza ibada hiyo ya mazishi, askofu mkuu jimbo kuu la Mwanza Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi amemwelezea hayati Laurian Kardinali Rugambwa kuwa alikuwa mtu aliyependa kuwaunganisha Wakatoliki na Watanzania wengine bila kujali dini au rangi, na kwamba pia alikuwa Mwafrika aliyetumia muda wake mwingi kueneza injili kama msingi wa maisha mema ya mwanadamu ya kumcha Mungu. Tumekusanyika hapa kuadhimisha maneno makuu ya Mungu katika maisha, katika wito, katika uwafu na katika utume wa hayati Laurian Kardinali Rugambwa, mwana wa ardhi hii, mwana wa taifa hili, mwana wa bara la Afrika, aliyejaliwa karama ya kuwa Mkristo wakati kanisa Katoliki likiwa bado ni changa. Baada ya ibada hiyo maalum, masalia ya mwili wa hayati Laurian Kardinali Rugambwa yalisafirishwa kutoka kanisa hilo la Kashozi umbali wa kilomita 15 mpaka Bukoba mjini, ambako ibada rasmi ya mazishi ilifanyika na kufuatiwa na tendo la kuuzika mwili huo ndani ya kanisa hilo, tendo ambalo limehudhuriwa na wananchi wengi wakiwemo waumini wa kanisa Katoliki wa ndani na nje ya nchi, mapadri na maaskofu mbalimbali wa kanisa Katoliki kutoka ndani na nje ya nchi pia. Mapema askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba Methodius Kilaini, katika mahojiano maalum na ITV, amemwelezea Kardinali Rugambwa kuwa ataendelea kukumbukwa kutokana na mchango wake mkubwa wa kuwaunganisha Watanzania na Waafrika kwa ujumla, na mtu aliyetumia muda wake mwingi kuhakikisha Waafrika wanapata elimu na kujikomboa na ukoloni mamboleo. Alikuwa kiunganishi. Kwanza kiunganishi cha Wakatoliki, kwa sababu ndiye yeye alikuwa kati ya wale walioanzisha umoja wa makanisa ya Kikatoliki Afrika. Wanaita SECAM. Alikuwa mmoja wa waanzilishi. Alikuwa mmoja wa waanzilishi wa makanisa ya Afrika ya Mashariki na Kati, AMECEA. Na alikuwa mhimili mkubwa wa umoja wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Alikuwa ni muunganishi wa sio tu madhehebu ya Kikristo, lakini madhehebu yote. Nakumbuka akiwa Dar es Salaam, kama viongozi wa dini, Waislamu, Wakristo, wakitaka kwenda kwa rais au mahali popote, walimshika yeye kama bendera yao. Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa alizaliwa mwaka 1912 na mwaka 1951 akatangazwa kuwa askofu wa kwanza wa Kagera chini, na baada ya kufanya kazi nzuri mwaka 1960 Papa Mtakatifu Yohane wa 23 akamteua kuwa kardinali wa kwanza Mwafrika wa kanisa Katoliki. Na baada ya utumishi wake wa muda mrefu kwa kanisa Katoliki alifariki Disemba 8 mwaka 1997 na kuzikwa kwa muda katika kanisa hilo la Kashozi Disemba 17 mwaka 1997. Kutoka Bukoba mkoani Kagera ni Vedasto Msungu wa ITV.